haogopi kitu yeyote. Yeye ni mwanaume kama wale wanaume. Na Gachagua amesema yeye ndio aliweka Rais William Samoei Ruto kwenye kiti. Yeye ndiye amefanya Chebukati aliyetangaza. Gachagua ndiye anasema. Wale wanasema Gachagua ni mjinga, juu hata kikukujia au utaona kwenye yako. So Gachagua amesema yeye ndiye aliweka William Samoei Ruto kwenye kiti. Inamaanisha jinsi ambao Gachagua alikuwa anaongea. Gachagua peke yake ni kama shajitolea. Yeye pia anasimama president 2027. Kulingana na venye Gachagua naongea, ashajua William Samoei Ruto ashamruka. Obvious 2027 atakubaliwa kukua deputy. So Wakikuyu, watu wa central, aje nisitumie nini? Umoja kuna watu wenye wanajua viongozi kama watu wa central. Hakuna wenye wanajua utamu ya kiongozi kama watu wa central. This time ndio wamekuwa deputy. Na hata hii deputy wanaona kidogo. So washaka chini wako na meeting yao. Na mimi nawaambia watu wa central wanakuja 2027. Ukweli wa Mungu watana president. Watachukua. Wakitoa mtu yao watachukua. Watu wa central wakitoa mtu yao watachukua. Sisi tunajua. Sisi tunajua. Wewe unapiga mdomo ni nani? Lakini wewe unangoja uletee pikipiki kwa mlango uende piga kura. Taifa. Mtu wa central Adam mwenye amekufa kama ya ziku anapigiwa kura. Wewe na unangoja hapo utapiga nani kura? Mdomo ni nani na upige kura? Unajua kuna wenye wanajua utamu wa kiongozi kama watu wa central, watu wa Rift Valley. Wewe unasema ni nani? Kenya uko nao ni governor ya kwenu MP na MCA. Ujai kuwa president. Unakuwa ukianguka daily. So wale kusema ni nani ni nani? Tuseme ukweli. Watu wa Nyanza, watu wa Eastern, wakina Mudavadi, wakina Kalonzo, sorry. Sisi wala tujua utamu wa kiongozi. So ukiona Wakikuyu ama watu wa central wamejitokeza wanatenda mtu yao. Obvious watapata. Watapata. Na mimi naambia watu wetu kutoka central. Sasa central imefanya nini? Central ni swali. Sipiga ona. Ponda ponda. Yeah, sawa. Asante sana Mr. Speaker. Member mmoja kwa floor. Umesema vizuri wenye wanajua uongozi ni watu wa central na Rift Valley. Au umesema wajaluo atuji mambo uongozi ndio. Swali langu kwako. Raila holding as mama na gato. Tano na kuanguka. Nimekuuliza amesimama raga. Tano na kuanguka. Alikuwa anataka nini? President. Which means alikuwa na haja na kuwa kwa president. Lakini hamjaipasa. So, abana tuji utamu wa kiongozi ajui atujaipa. Atujaipata. Tusemane ukweli. Kuna point of order. Point of order. Sawa. Mr. Speaker and all members of the Garanda. Kaka niambie mheshimiwa. Umesema ukweli. Kikuyu? Yes. Na Mkalenjin. Yeah. Unajua utambo nini? Kiongozi. Kaka nikuambie. Kikuyu umesema 2027 atakuwa nenda nayo. Kikuyu na Mkalenjin walikuwa agreement. Wakasema Uhuru Kenyatta 10, Ruto ngapi? 10. Na kuambia 2027 haitakuwa vile unafikiria hivi. Ruto 10 ananyonga na Wakikuyu huko. Wapi? Ananyonga na Wakikuyu sahihi. So my point of order, this guy is misleading the house. Anatumizia uoga kwamba Wakikuyu atatuongoza nchi milele. No way. Sawa, asante. Mr. Speaker. Kimalizia. Sawa, mimi ndio nimeongelea na mwanadamu. Dakika moja hapo. Amesema. Sawa, mimi nasema hivi. Ni kama hamjasikia vizuri. Mimi nimesema watu wa central wanajua kiongozi. Mbona mimi nasema hivi? Ukiona wenye wana complain hapa, si kwa ubaya, mimi pia natoka Nyanza. Mimi natoka Nyanza. Lakini kenye watu wa Nyanza wanajua. Kenye wajaluo wanajua. Kuvaa mzuri, kuishi kwa nyumba mzuri, kuendesha gari kubwa na kutongoza ni mwenye kuna matako kubwa. Sisi atujuu utamu wa kiongozi. Sisi kazi yetu, angalia
ukiangalia msichana mwenye ana matako kubwa unaangalia nyumba mzuri unataka gari kubwa Prado ndio unataka sisi hata tunaishi kwa nyumba ya Wakikuyu hapa Nairobi tunaishi wapi mjaliwa akiwa na nyumba unaishi kwa gereza 1 week before liberate anza kuja na kukumbusha next week Hakuna siku wajaluo wanakuwa kwa hii kiongozi kama tujabadilika. Sisi tunasema gachago venye mmesema wewe ni mwanaume. Najua mtaenda nayo, sisi hatuwezi pinga. Na Ruto alisema maneno tatu. Siku enda binguni na kufanya nini? Huyu gachago anatapeleka Ruto binguni, huyu gachago tu. Hiyo maana alisema. Gachago ni mwanaume. Binguni gani? Siku wewe unje Ruto binguni. Sambaya mwana utakuja. Mimi kama mtu wa Mount Kenya na Mkikuyu. Sisi tunasema hivi sai as per now. 2027 tunaacha wengine. Very good. Na tutaki tamaa. Kwa sababu ni wewe tu ni wewe tu. Wakati kama wanasema ati sisi tunataka kashako kwa taji president. Na impact for you. Tunataka 2027. Ama pia sisi tunapata watu wengine. Asante. Asante mheshimiwa speaker, ukiona Mkikuyu mwenye anakula mgogo si Mkikuyu. Wewe amepotea. Sijasema wewe, nasema tu point. Si wewe. Hata wewe huwa unakula lakini sijasema wewe. Sasa mimi niweza kusema hivi. Mr. Speaker yatoke hapo. Tunaona ID alikuwa someone afike court. Alikataa. Inamaanisha kuna wenye serikali iko. Mbona IG akatai kufika court? Na yeye pia ni wanaume kama wale wengine. Mbona jawendewa na Jimmy Wanjigi alikuwa ametafutwa kaendewa? Natusikia? So inamaanisha hii Kenya kuna wenyewe. Mr. Speaker mimi nakwambia wewe leo ukifanya makosa hapa utakujiwa au hujui mkujiwa hapo utapelekwa mbio. Kwanza wewe unabebwa hata bila kiatu. Siyasema speaker lakini yeye tu. So unasema Kenya kuna wenyewe. Na kila mtu anafaa ajue haki yake kwa hii Kenya. Mimi namaliza nikisema sisi vijana kitu ya mwisho. Vijana wa Jakaranda tafadhali tukikuja hapa tuombe kazi. Hakuna kenye mtu anafanya ukienda shule. Unaenda shule upate kazi. Kazi ni pesa. Sisi vijana wenye tuko hapa Jakaranda 80% semani ukweli 80% hawana kazi. 80% hatuna kazi. Tunaomba na kiongozi mmoja aseme anachukua watu 50 apeleke na driving school. Achukue na watu 20 apeleke na kwa kampuni wafanye kazi. Kama wewe ni MP unaweka mtu na kwa kanjo, chukua na watu 5 peleka kwa kanjo. Kama wewe ni mtu yeyote, isa tunaomba, isa si siasa. Mtu yeyote mwenye ako hapa, huko na uwezo unatapeleka mtu driving school. Huko na uwezo unatapea mtu na kuuza watermelon. Kuuza kahawa kama watu wa Burundi. Hawa watu ya karapia wazunguka ya kahawa. Sawa, sawa, sawa. Thank you. Number 3. Number... Nikiomba kazi, thank you, ya nakaraka machukua. Thank you.